Tafadhali tuketi sisi zote ili tuweze kulisikiza neno la Mungu likisoma. Somo katika kitabu cha nabii Isaia. Siku zile Bwana aliwaambia Azahani maneno haya: ujiombee ishara kwa Bwana Mungu wangu, ili nikutoke chini kuzimu au juu mbinguni. Ahazi akajibu, sitaomba wala sitamjaribu Bwana. Hapo Bwana akamwambia, sikilizeni sasa eni nyumba ya Daudi. Haiwatoshi kuwachokoza watu, hata namtake kumjaribu Mungu wangu pia. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ninyi ishara. Tazameni, bikira atapata mimba, atamzaa mwana. Jina lake ataitwa Imanueli. Neno la Bwana. Utuonyeshe wema wako, e Bwana, utupe wokovu wako. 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 Utuonyeshe wema wako, e Bwana,
katika nchi yetu. Msipitwe katika jambo hili. Siku moja kwa Bwana ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja.